بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheikh wa mkoa wa Ruvuma pamoja na uongozi wa wilaya, naomba tukukaribisha sana katika kituo hiki. Kituo hiki ni kituo cha watoto yatima. Mashallah, umekizunguka chote, umecheza na watoto, umezungumza na watoto. Lakini ni kutambulisha sasa uongozi uliokuwepo hapa katika kituo hiki. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kama wanavyoona katika mitandao mbalimbali, anafanya bidii sana kuifikia jamii chini kabisa. Sasa bibi yetu, Bibi Khadija, ile jina la Bibi Khadija na yeye wanafanana. Manake mwanamke wa kwanza aliyetoa mali yake katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Bibi Khadija radhiallahu anha. Sasa na huyu Bibi Khadija huyu naye baada ya kuona kwenye mitandao akasema, jamani, na mimi natoa eka zangu 10. Hebu tufanyeni jambo hapa. Mheshimiwa Mufti akafurahi sana. Na kabla ya kufanya jambo lolote, tukaanza kuangalia je, anafanya nini Bibi Khadija. Tukakuta na nyumba yake pale barabarani ambayo nusu ameikata amefanya madrasa na nusu anaishi na watoto wake. Lakini kuna ustazi pale, Bibi Khadija huyu ana shamba lake la korosho hapa. Kwa kila anachokipata chochote kile alikuwa anampa ule ustazi mshahara kila mwezi shilingi 300,000 ya Tanzania. Ustazi anajikimu na familia yake, lakini vile vile akiwa na shida yoyote bibi anahangaika naye. Hana mfadhila na chochote. Hizo za korosho zake anahangaika nazo. Sasa hicho jambo kimemwasiri sana Mheshimiwa Mufti, na akaamuru haraka sana tujenge madrasa moja kubwa hapa, ambacho madrasa wakati tunajenga basi tukapata idea kwamba je, kwa sababu yatima wako wengi eneo hili, tuwaweke watoto yatima. Ikawa jina sasa hiki kituo kinaitwa kituo cha watoto yatima, lakini asili yake ilikuwa madrasa. Sasa watoto kama ulivyoona hapa, mashallah, wamefurahi sana. Ni watoto ambao hawana baba na wana mama, lakini vile vile wanapata malezi mazuri sana. Na wafadhili waliopata Mheshimiwa Mufti ni wale ambao wamesema kwamba sisi tutajenga kituo vile zilivyokuwa nyumba zetu sisi huko Uingereza. Kwa umetereza katika high quality, high standard. Umeona vyumba, umeona sehemu ya kulala kwao na kila kitu, jikoni. Ni kuku high standard. Sasa kituo kimekamilika, watoto ndo hawa. Bibi anaangalia hapo, lakini vile vile na binti yake, dada yetu Razia, anafanya naye kazi hiyo. Wanaangalia upande huu. Lakini pia katika hizo eka 10, tukapata na kujenga msikiti. Msikiti mashallah unatumika kama markazi ya dawa na tabligh katika wilaya ya Tunduru, na ishtima zile za mwaka zilikuwa zikifanyika katika msikiti wetu wa wilaya zitumezihamishia hapa, kwa sababu hapa pana wasaa mkubwa. Kule ni mjini kidogo, pana movement nyingi, na tumeshindwa kupata miundombinu yote, lakini hapa pana kila kitu. Na wageni wa nje, kama sasa hivi tuna wageni kutoka Kuwait, tumeweka katika kituo hapa. Tuna wageni kutoka Bangladesh, tumewaweka katika kituo hapa. Tuna wageni kutoka India, tumeweka katika kituo hapa. Wote wamekuja kusimamia jitimai. Sasa wanapata sehemu ya kukaa vizuri, na sisi vile vile tulotoka makao makuu na viongozi wa mikoa mbalimbali, kwa sababu imejumuisha Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Wote tuko hapa, alhamdulillah. Kwa imeweza kuoccupy watu wote hapa, na wameweza kupata facilitation zao zote za hapa mahala. Sasa uongozi unaosimamia msikiti pale na markazi ndo Shekhe Jiramu mashallah huyu. Huyu ndo imamu mkuu pale, lakini vile vile ni mkurugenzi wa dawa na tablighi katika wilaya ya Tunduru. Ukiacha yule mteua wewe pale mkoani. Lakini ndugu yangu hapa Shekhe Isa Likapu naye vile vile msaidizi wake katika majambo yote haya, na wana wengine vile vile wasaidizi wao wote wanafanya nao kazi pamoja. Naomba nikukaribishe, na utambulisho wao ndio hiyo. Na bibi, baada ya kutoa eka 10 tukafanya jitihada, tukaongeza zingine eka 12, na sasa hivi jitihada inaendelea, tunataka tupate zingine eka 18 ili tupate eka 40, alafu tufunge fence kwenye campus moja, alafu nataka vile vile tupate kizanati kidogo dogo, vile vile tupate shule, watoto wasome sekula pamoja na dini. Kwa hiyo mtoto yatima akiwa hapa atapata mahitaji yake yote, lakini vile vile watoto tunategemea
katika nchi za jirani zote hizi zilizokuwa nazo hapa Msumbiji na zini zote zitaleta watoto wao hapa inshallah. Tuna mpango wa kufanya jambo kubwa sana na yote yote itakuwa chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Baraza sasa hivi Mheshimiwa Mufti ametanua wigo, misikiti yote, ofisi zote, taasisi zote za dini zote zinafanya kazi na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Toka amekuja yeye, kauli yake mbio ndio hii kwamba tuwe na umoja. Na watu wa baraza sisi katuambia vipi? Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Sasa ile kusema bana mimi sehemu yangu hii tu, hapana. Yote sisi ni yetu. Waislamu wote wa Tanzania ni wako chini ya Mheshimiwa Mufti. Na ile taasisi yetu yenyewe ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yenyewe, ukishakuwa wewe umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe ni mwanachama. Tayari ushakuwa mwanachama. Ni baraza la Waislamu. Bas, kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu wote Tanzania, alhamdulillah. Kwa naomba inshallah tulipokee ili na tulifanyie kazi. Allah Subhanahu wa ta'ala tukubali inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama baraka ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam. Amma ba'du. Awali ya yote, Sheikh Arif, ni mshukuru sana Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwanza kwa uteuzi wake, kwa kuniamini. Lakini pili ni mshukuru kwa kukuteua wewe kuwa mkurugenzi wa da'wa na tablighi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Maana haya yote yanafanyika kwenye usimamizi wako, lakini kwa maelekezo ya Mufti. Kama ungekuwa una khiana ungemwangusha, lakini amekuteua wewe, mtu sahihi. Tunamwombea kheri na baraka Mheshimiwa Mufti, Allah amzidishie. Amin. Kila lenye kheri, amuhifadhi na kila aina ya maadui. Amin. Lakini baada ya hayo, wallahi Sheikh Arif, nimezunguka vituo vingi vya mayatima pale Songea na Mbinga, na bahati mbaya vyote sio vya kwetu. Vyote sio vya Kiislamu. Lakini uwepo wa kituo hiki kwanza ni ukombozi mkubwa na ni heshima kubwa kwa Waislamu. Kwa sababu ndio kituo pekee kikubwa cha kisasa na chenye hadhi ya kimataifa, ambacho kimezidi vituo vingine vyote nilivyowahi kuviona kule Mbinga na Songea mjini. Vile vilivyopo kule kwa kweli havitufiki hata robo. Hata robo. Tusemeni mashallah. Lakini nimeona mandhari ni mazuri ya kimataifa. Kama ulivyosema, plani ni kuki expand, kukitanua kiwe cha kimataifa. Kweli hadhi yake ni ya kimataifa. Sio hadhi ya kiwilaya wala mkoa, wala kitaifa, ni hadhi ya kimataifa. Kwa hilo wazo la kwamba Msumbiji, Malawi, ikibidi hata Zambia, tuchukue watoto kule waletwe hapa, ni zaidi ya wazo. Sasa lifikishe kwa Mheshimiwa Mufti, mwambie kituo hiki kukiachia hadhi ya wilaya ni kukionea na kutokukitendea haki. Sasa nimepita maeneo yote, nimeona freezer, nimeona friji, nimeona kitchen za kisasa kabisa. Tumeingia bwenini kule malazi wanakolala, tumeona vitanda vyenye hadhi. Sio rahisi mtoto yatima kulala kwenye vitanda vizuri kama vile. Godoro zuri kama zile, shuka, neti nzuri, tena ni nyeupe zile mmefunga, na kweli wahudumu wa wale watoto wanawahudumia kwa ikhlas. Neti zile safi. Mimi nilikuwa nakagua zile neti, zingekuwa chafu ningekuambieni, nisingepepesa macho. Lakini imependeza, ni kama vile wewe mwenyewe Sheikh Arif unalala hapa. Naam. Pana hadhi nzuri. Wale watoto nimezungumza nao wamechangamka. Unajua mtoto, mimi ni mwalimu kitaaluma. Okay. Ukimtazama mtoto ambaye anapitia mazonge na magumu magumu, alafu ukataka kumdanganya kwa vipipipipi, anajulikana. Mtoto anajulikana kabisa. Lakini wale watoto wanabashasha tangu ndani ya mioyo yao mpaka kwenye miili yao. Mashallah. Na maneno yao yanaakisi hivyo. Wote wamechangamka, wadogo kabisa wakati na wale wakubwa, wote wanafurahi. Na kwa kweli
yani wamenishangaza zaidi, wananiambia wanakula biriani mara mbili kwa wiki. Biriani. Mashallah. Hii ninayojua mimi, mimi mwaka huu tangu umeanza sijala biriani. Allah. Watoto hapa kituoni wanakula mara mbili kwa wiki. Wananiambia pale tunakula, mnakula matunda gani? Wanasema tunakula apples. Tunakula apple. Na kweli mimi nimezunguka sehemu huko nimekutana na apple na mimi nimezipiga piga kibao. Alhamdulillah. Allah wabariki sana wallahi. Kwa kweli kwa niaba ya mufti niseme nimefurahishwa sana na hii kitu. Na nimejifunza mengi zaidi. Na inshallah taala nimelichukua kama somo kwa ajili ya maeneo mengine ya mkoa wetu. Inshallah taala, na nimetoa maelekezo kwa shekhe wa wilaya na BAKWATA nzima ya wilaya kwamba nilikuwa nazungumza nao privately. Sasa tumekuja on public address, namalizia kusema nimewaagiza wasisubiri mpaka waalikwe ndio waje. Sawa. Kituo hiki kama nilivyosema kwenye mazungumzo yangu ya awali uliponikaribisha msikitini, kituo hiki cha tablighi ni kituo cha baraza kuu. Na wao wana wajibu wa kukilea na kukitazama kwa macho yote. Wasione kama vile BAKWATA ni kitu kingine na tablighi ni kitu kingine. Kama nilivyosema pale. Kwa hiyo mwenyekiti, shekhe na katibu, nyote muhakikishe mnakuja hapa kuzungumza na wajukuu zenu. Mmeona wakati tunawatambulisha hapo walivyokuwa na furaha, babu babu. Maana wenyewe wamezoea bibi tu. Wana mabibi watatu hapa. kwa hiyo walivyopata babu wamefurahi sana. Sasa mababu msipotee. Mnapangana mkiweka utaratibu kila Alhamisi mnakuja, alhamdulillah. Itakuwa jambo zuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kuja kuhuisha hichi kituo. Na kuwapa moyo, kuwapa nguvu wasome kwa bidii, waendelee kupokea mafunzo haya mazuri zaidi ambayo yanatolewa hapa. Tumejaribu kufanya interview chache na watoto, wanaonesha wana uelewa mkubwa. Ukitoka nje huko kwenye jamii za Waislamu kumwambia Muislamu mtu mzima mwenye mke mmoja wawili ana watoto watano sita dua ya wakati wa kula hajui. Hajui. Lakini watoto hapa yule mdogo kabisa alisoma vizuri, anaelewa. Kwa hiyo ni jambo kubwa hili, niwaombe tu mliopewa dhamana hii Bi Khadija, na sina shaka na wewe kwa mujibu wa CV yako tulioipata hapa kwa kusaidiana na mabibi wengine wale, lakini na ukhti Radhia, muendelee kufanya kazi hii kwa moyo mkunjufu wa kujitoa na kujituma. Kama nilivyowaambieni mwanzo, tangulizeni akhera alafu hii dunia ifuate. Msitangulize dunia alafu akhera ikafuata. Na watoto wale wameonesha kwamba mnaishi nao vizuri, na hilo ndio jambo kubwa kabisa. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu baitin fihi yatimun yuhsanu ilayhi, nyumba bora ni ile ambayo ina yatima. Sio tu ina yatima, lakini yule yatima anafanyiwa mema na mazuri. Wa sharru baitin fihi yatimun yusa'u ilayhi, na nyumba mbaya ni ile ambayo kuna yatima. Lakini kuwa kule kuna yatima sio kigezo peke yake cha mafanikio, kuna kigezo kingine. Ukiwa una yatima alafu unamfanyia mabaya, wewe una hasara zaidi. Kwa hiyo msimwangushe mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana hafidhahullah, na pia juhudi hizi anazozifanya Sheikh Arif na wengine wote waliopo nyuma yake katika kuliendea jambo hili. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana tena sana, na Allah awahifadhi kwa majukumu haya makubwa mliyoyabeba. Wabillahi tawfiq, wallahu aalam, wa asada Allahu awqatana wa awqatakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Sheikh Arif. Allah akuzidishie. Amin, amin. Shukrani. Amin. Inshallah. Asante sana. Amin. Inshallah. Asante. Bas kila la khairi. Amin. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wazuri, habarini za saizi tena? Alhamdulillah. Na mtaka mmoja anayejua kusoma dua ya wakati wa kulala. Wewe? Kweli?
Wewe unajua dua wakati wa kulala? Aya isome. Alau aiya wabika aut. Mashallah. Tusemeni wote mashallah. Semeni tena mashallah. Aya, yeye ameisoma peke yake. Tuisomeni wote dua wakati wa kulala. Mashallah, tusemeni wote tena mashallah. Mashallah. Alhamdulillah, tunashukuru sana na tumefurahi tena. Sasa nawaaga watoto wazuri. Tutakuja tena kuzungumza siku nyingine. Mashallah. Allah atupe salama na amani. Amin. Na nyie mbakie salama. Amin. Na matroni wenu. Amin. Na bibi zenu. Amin. Hivi katika wale akina bibi, bibi gani mnampenda sana? Bibi Adilaza. Bibi Adilaza anawafanyia nini? Anawachekesha sana Bi Khadija, eh? Ndio. Mashallah. Tumpe mashallah zake tatu. Mashallah. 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 Haya. Basi mwisho kabisa, Mufti anawasalimieni sana na anawapenda. Nyinyi mnampenda Mufti? Ndio. Kweli? Ndio. Mnataka aje? Ndio. Inshallah atafika. Inshallah. Amina inshallah. Haya, asanteni, eh? Kila la kheri inshallah. Shukrani. Ndio.